Karibuni sana Elimu TV, ukumbi Mashumu, ukumbi Bulibuli, ukumbi Babu Kubwa, ukumbi wa Kiswahili. Nahodha Mwalimu Abubakari Talwa. Kipindi hiki tunakwenda kuangazia mengi tu katika ule msururu wa mada zetu za kidato cha tatu. Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha tatu na hata kama ni wa kidato cha nne, usione so, usione aibu, usikereke kwa sababu mada hii imeteuliwa mahususi kwa ajili yako. Mnyambuliko wa vitenzi. Kunyambua. Tunataka kuangalia mambo mawili. Kunyambua halafu vitenzi. Kunyambua ni kufanyaje? Kunyambua ni kurefusha neno ama kulifupisha ili kuleta maana tofauti. Kimsingi, kunyambua neno ni kulirefusha ama kulifupisha ili kulipatia maana tofauti. Na neno hili linaporefushwa au linapofupishwa, maana inayojitokeza inakuja na miktadha mbalimbali. Umuhimu wa kunyambua vitenzi ni nini? Umuhimu wa kunyambua vitenzi ni nini? Jambo la kwanza, huweza kuweka dhahir tendo linalozungumziwa kwamba anayelitenda, anayelitekeleza, anayelikamilisha, anakusudi lipi, anayepokea kitendo chenyewe vile vile, yuko katika hali gani, na kitendo chenyewe, utokeaji wake, uko katika hali gani. Sasa ule ndio umuhimu wa kunyambua awamu ya kwanza. Kwamba mtu anapokinyambua kitendo, mtu anapokirefusha kile kitenzi au anapokifupisha, huweka dhahir, huweka mambo yote waziwazi, ama ukipenda kinaganaga, ama ukipenda kinaga ubaga, ama ukitaka kimasomaso. Kwa hivyo tunaponyambua, yule anayezungumza anaweka mambo yake dhahir. Yule anayesikiliza anapata ule ujumbe ukiwa dhahir vile vile. Jambo la pili, kwa nini tunyambue vitenzi? Tunaponyambua vitenzi, tunakamilisha hoja na kudhihirisha ama kubainisha mantiki. Tunaponyambua kitenzi, tunakamilisha hoja, wazo, ama vile vile tunaweka dhahir ujumbe unaozungumziwa. Leo katika kipindi chetu tutaangazia awamu tano za minyambuliko. Awamu zenyewe ni kama vile kutenda, kutendana, kutendea, kutendewa na pia kutendeka. Kwa hivyo hizi ndizo awamu tunazotaka kuzungumzia katika kipindi hiki. Nianze awamu ya kwanza, kutenda. Ninaposema kutenda, mbali na kwamba ni kitenzi, nataka vile vile tujikumbushe kidogo yale tuliyosoma pale awali. Kitenzi chochote kinapowekwa kiambishi awali kuu, kinageuka na kuwa nomino ya kitenzi. Kwa hivyo tunapozungumza kutenda, tunapozungumza kuhusu kutenda, ile ni nomino ya kitenzi. Lakini kipindi hiki hatujishughulishi na aina za nomino, tunajishughulisha na mnyambuliko wa vitenzi. Kwa hivyo tenda, tenda. Vipo vitenzi vya sampuli mbalimbali. Kuna vitenzi vya silabi moja. Kuna la, mzungu anasema eat, la, eat. Ile hali ya kupitisha kitu kinywani, ukatafuna, kooni, kikatulia tumboni, tunasema amekula. Kitenzi ni la, la. Kitenzi cha pili ni fa, tunasema kufa, fa, fa, kupoteza uhai ama kutoweka machoni. Ninachomaanisha ni hiki. Kama kwa bahati mbaya, tuseme nimempa panya wangu sumu, yule panya atakufa. Kwa sababu kuna uzoefu kwamba vitenzi vya silabi moja haviwezi kujisimamia, haviwezi kujitegemea katika sentensi, basi inatujuzu, inatulazimu na kutubidisha kuweka kiambishi kuu ili kukamilisha. Kwamba yule mtoto amekula. Panya amekufa, kitenzi ni fa. Nimempa sumu, kwa hivyo amepoteza uhai wake yule panya, tunasema amekufa. Fa vile vile nimesema ni kutoweka machoni.
Kwa hivyo yule panya anapofukuzwa, anapofanya kumwogopa paka, basi atatoweka machoni. Tunasema, ah, basi paka wangu amekufa, panya amekufa tu. Siku hizi paka hawamo humu ndani, wamekufa, wametoweka machoni. Kitenzi kingine ni cha, o, ile ogopa, cha. Ndio manake tunasema mcha Mungu si mtovu. Yani kucha, cha, kile ni kitenzi, cha. Kuna cha ya kuogopa na kuna ile cha ya kupambauka kama vile kumekucha kulichele, kuna arazaki na aftahi. Kwa hivyo sasa, ile ni methali, lakini kitenzi ni cha. Kuna vitenzi vingine vya silabi mbili, soma, beba, ruka, enda na kadhalika, lala. Vitenzi vya silabi tatu, tembea, anguka. Kwa hivyo ninachotaka niseme hapa kabla hatujasonga sana, kwamba vitenzi siku zote katika Kiswahili huisha kwa irabu. A, beba, soma, imba, iba, andika na kadhalika. Kuna vingine ambavyo huisha kwa silabi i, o na kadhalika. Kauli ya pili ya kunyambua, tumesema tutakuwa tunaangazia vile vile tendana, kutendana. Yani ninatenda kitendo ili kipokewe na fulani. Fulani vile vile anatenda kitendo ili mimi nikipokee. Kwa mfano, nimpige ngumi Omolo, naye anipige mimi. Aliyetuona atasema walipigana. Anayetuona wakati ule atasema wanapigana. Anayejua kwamba baadaye nitatupa naye atupe, basi atasema watapigana. Lakini mwalimu shuleni atasema siku zote warideni kwamba watu wakipigana wataadhibiwa. Kwa hivyo anasema bahati yao waligombana tu, wangalipigana wangalikiona cha mtema kuni. Kwa hivyo ile ni hali ya kutendana. Kauli ya tatu, tunatoa tu kule kutondoa, alafu maelezo zaidi tutayashiriki pamoja katika mifano ya sentensi. Tendeka, vunja kama ni mua, tunasema mua ulivunjika. Tegua kama ni mtego, tutasema mtego uliteguka. Mpa, tutasema alipeka. Chukua, chakula kilichukulika. Vaa, nguo ilivalika. Kwa hivyo tendeka, valika. Pika, pikika. Enda, endeka. Kaa, tulia. Mtaa wenyewe unakalika. Aa, kuna tulika. Kauli inayofuata, tendea. Yani unafanya kitendo ili mwingine apokee. Mimi mama yangu anaishi kule Ahera. Sasa jirani yangu kapatwa na ajali, kafa. Lakini kabla ya kuzikwa, mimi nikaandika barua ili jirani yangu anapozikwa ampelekee mama yangu. Basi nitasema nilimwandikia barua mama yangu. Nilimtumia, kitenzi tuma, lakini nilimtumia mama yangu barua. Kauli ya mwisho, tendewa. Mama yangu anapopokea barua akiwa Ahera, tutasema aliandikiwa barua na mwanawe. Alitumiwa barua na mwanawe. Sasa hizo ndizo kauli ambazo tunataka kuziangalia kwa kina katika kipindi hiki. Kwa hivyo tuanze na ile kauli ya tenda, soma. Sentensi ni kama hivi. Pika, Maria alipika nyama. Japo kuna watu wanakosea, wana matatizo, lakini ndo kuzaliwa. Unakuta badala ya kusema kwamba alipika nyama, anasema alipiga nyama. Hatari, usipige nyama. Pika nyama tu ile, maana ni mlo. Sentensi ya pili, kula. Alikula wali kwa mchuzi wa samaki.
Ndugu zetu upande ule mwingine, badala ya kula, ulimi unakataa. Unasema kura ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo alikula wali kwa nyama. Alikula wali kwa mchuzi wa samaki. Kama ni kura, ili ni nomino, si kitenzi. Soma. Hassan mwana wa Ali husoma taarifa kwa sauti nyerezi. Khadija Abu Bakari alisoma makala ya michezo kwa sauti taanisi. Kamau alisoma barua huku uso ukiwa umejaa tabasamu. Mwanasiasa alisoma waadhi wa hakimu kwa mshtuko mkubwa. Waziri wa fedha na hazina ya kitaifa alisoma makadirio ama bajeti kwa tuo na tovu. Kule ni kutenda, kutenda. Kwa hivyo ninachotaka ufanye ni kuandika sentensi tano tu ambazo ziko katika kauli ya kutenda ukitumia vitenzi vifuatavyo. Andika sentensi tano katika kauli ya kutenda ukitumia vitenzi vifuatavyo. Kitenzi cha kwanza, ruka, ruka. Kitenzi cha pili, imba, imba, sio iba, imba. Mchezo wa midomo, imba, sio iba. Kitenzi cha tatu, ruka. Usiseme luka, luka ni kitabu katika Biblia. Ruka, ruka, ruka. Kitenzi cha nne, enda, enda, enda. Kitenzi cha tano na cha mwisho, tafuta, tafuta. Maana Biblia inasema tafuteni nanyi mtapata. Kwa hivyo nakutuma wewe, tafuta kitenzi cha tano. Kauli ya pili, tendana. Nimesema kwamba tendana, mimi ninatenda kitendo kimwendee fulani, kimwendee Juma kwa mfano. Juma vile vile anatenda kitendo kicho hicho kinijie mimi. Sio kinikujie, kinijie mimi. Mfano ni kama huu. Piga, naye ananipiga. Tunasema pigana. Nampiga konde, anajibu. Nikimzaba kofi, anajibu. Kwa hivyo pigana. Sadiki na Maria walipigana. Kwa sababu ya nini? Maria labda kamnyima Sadiki maziwa ya mende. Inachekesha, maziwa ya mende inafanya wanapigana. Ali na Marijan watapigana. Kwa sababu gani? Labda ni wanandondi, wale ni mashujaa katika masumbwi. Kwa hivyo jioni leo katika ukumbi wa Faraja watakutana, watapigana ili kwamba tuone nani mshindi wa taji la mkoa. Fairi na Sairi wangepigana, wangefukuzwa shule. Kwa hivyo ina maana gani? Mpaka sasa hawajapigana. Lakini tunaambiwa ikiwa, endapo, iwapo watapigana, basi watafukuzwa shule, maana shule ni kwetu. I say kila mtu na adabu zake na ungwana wake. Kitenzi cha pili, sukuma, sukumana. Sukuma, naye anisukume, tulisukumana. Polisi na wagomaji walisukumana kwenye lango la kuingia Ikulu. Polisi na wagomaji walisukumana kuingia lango la Ikulu. Maafisa wa usalama na waliokuwa wakiandamana walisukumana kwenye uwanja wa Magaibu. Polisi
na waliokuwa wakiandamana walisukumana kwenye uwanja wa magaibu. Kitenzi kinachofuata, beba, bebana. Wachezaji walibebana walipofanya mazoezi ya kuumba na kuumuka misuli yao. Wachezaji walibebana katika mazoezi ya kuumuka misuli yao. Kata katana. Kata katana. Wafuasi wa kikundi haramu cha Baghdad walikatana walipokosa kuelewana. Walikatana walipokosa kuelewana. Nitungie sentensi tano katika kauli ya kutendana ukitumia vitenzi vifuatavyo: beba, funga, beba, funga, ona, ona, piga, piga, na cha mwisho, tuta, tuta. Kauli ya tatu, tendeka, tendeka. Yani kitenzi kina ukamilifu: choma, chomeka, dunga, dungika, sukuma, sukumika, pika, pikika, piga, piga, pigika. Ngoma ilipigika, wachezaji wakafurahi, kwani mdundo wenyewe ulidundika. Wachezaji walicheza mchezo mzuri, nasi tukaamini kwamba kweli mechi hiyo ilichezeka ilivyohitajika. Mayai yalichemshwa yakachemka. Chakula kilipikwa kikapikika. Tunga sentensi tano ukitumia vitenzi vifuatavyo katika kauli yatendeka. Onya, onya. Vuta, sukuma. Onya, vuta, sukuma. Paka, rarua. Kauli ya mwisho, tendea. Tenda kitendo kwa niaba ya mwenzake. Choma, chomea. Mama alituchomea karatasi zilizokuwa hazina kazi. Mama alituchemshia maji ili tukoge. Fatuma aliniandikia barua, huku Saidi akinipangusia meza yangu. Katika kauli ya kutendewa itakuwa: niliandikiwa barua, nilisomewa, nilichomewa, nilipangusiwa. Usiseme panguza, ni pangusa. Kwa hivyo unapotunga sentensi katika kauli ya kutendea, elewa kwamba yule anayepokea kitendo hicho atakuwa anakikamilisha katika kauli ya kutendewa. Zoezi langu ni kama hili katika kauli hizo mbili: tendea na tendewa. Utakwenda kwa mkupuo. Piga, kitenzi cha kwanza. Tunga sentensi ukitumia kitenzi piga katika kauli mbili: tendea na tendewa. Piga. Soma, soma. Shona, shona, shona. Kata, kata, kata. Unga, sio unga wa ugali. Unga kuweka vitu pamoja. Unga, watu wana uzoefu wa kusema unganisha, lakini kitenzi ni unga. Unga. Kitenzi cha mwisho, jenga, jenga, jenga. Kwa hivyo mwanafunzi na ewe mpenzi wa Kiswahili ambaye utakuwa unanitizama, elewa kwamba kauli mbalimbali za vitenzi ni muhimu kwa sababu huonyesha hali ya kitenzi, hukamilisha wazo linalozungumziwa na huleta mantiki katika hoja ama wazo inayotaka kuwasilishwa. Kwa hivyo unapotunga sentensi, kuwa makini sana ili kwamba sentensi yako inapokuwa na kitenzi, kitenzi kiwe katika kauli ambayo ni mwafaka katika kunyambuzi wake, ndio kwamba yule anayekusikiliza, yule anayekusikia, yule atakaye soma
kile utakachokuwa umekiandika apate ujumbe wako kwa njia inayofaa. Kipindi kitakachofuata katika hiki kidato cha tatu, tutakuwa tunaangazia kauli zilizosalia ambazo ni tendeana, kuna tendesha, kuna tendeshwa na kuna tendua. Na kama tutajaliwa, tutazungumza vile vile kuhusu tendama na tendata. Usikae mbali, nyumbani pa Kiswahili, nyumbani pa ufanisi, si pengine ni papa hapa Elimu TV, ukumbi sharafu, ukumbi masumu, ukumbi sumsum wa Kiswahili. Nakupenda na kuenzi. Usicheze mbali.